tena kwenye channel yetu ya Igiza TV. Na leo tunakuonesha jinsi ya kutengeza Viagra ukitumia viungo viwili tu ambavyo ni asili. Na labda unajua mambo mengi sana kuhusu Viagra, lakini je, unajua kwamba Viagra imehusishwa na magonjwa ya moyo na hata mshtuko wa moyo? Lakini kwa bahati leo tuko na viungo viwili tu ambavyo ni asili. Viungo ambavyo utahitaji kutengeneza hii Viagra ni viwili tu. Kuna tikiti maji moja, yani watermelon, kisha kuna limau tatu ama lemon. Maandalizi ni kama yafuatayo. Nikatakate tikiti maji ambayo tutaweza kublend. Hivi ndivyo vipande vyetu vya tikiti maji ambavyo tumekatakata vidogo sana zaidi. Kisha tutaenda kuziweka kwa blender. Ndio juisi yetu. Sasa tutaenda kuongeza lemon ama limau baada ya kuchemsha. Juisi yangu ya limau sasa nitaiweka kwenye juisi yangu hapa ya maji. Naona juisi yetu sasa iko tayari. Sasa nitazima moto, nipe muda itulie, ipoe kidogo, kisha nitaiweka kwenye jagi ama glasi na kuitia kwenye friji. Kama unavyoona sasa kinywaji chetu kiko tayari na tayari kwenda kwa friji. Kitakaa kwenye friji, alafu baadaye kidogo nitakuelezea jinsi ya kukitumia. Na kwa matokeo mazuri, kinywaji hiki unapaswa kunywa asubuhi na jioni kila siku. Na asanteni sana kwa kutizama, na kama umependa video hii, tunaomba sana ukapate kusubscribe.